keep talking. Edgar, sorry. Naomba badilisha wimbo. Naomba imba Kiswahili. Wimbo mwingine ambao mimi naweza nikausikia nikauelewa. Kiswahili. Tuli hajui Kiingereza inavyosemekana. Kwa hiyo amesema jamaa imbi kwa Kiswahili kwa sababu yeye anataka mjaji vizuri na kitu anajua kabisa. Mwanamuziki unaweza kumjua hata kama haizi kuongea lugha hata kimba ki Spanish. Mwanamuziki ni mwanamuziki. Alafu samani imba wimbo wa mwanaume. Macho yanacheka, moyo unalia, nikimkumbuka ngumaridhia. Sema nimesha, mimi kwa mtazamo wangu mimi wewe utakuwa tatizo kwa sababu nimeshaangalia hiyo nyimbo ambazo unachagua hizo. Afu kwanza hata ziendani na wewe. Duli na Masagi hawakuelewa song selection yangu.